Hello, mambo vipi? Kama bado hujasubscribe na kukumbusha, bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video, hapo yameandikwa subscribe, na kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea upande wa kulia wa neno hilo ili uweze kupata taarifa pindi nitakapokuwa nimeweka video mpya. Na leo naenda kukufundisha jinsi ya kuweka blur kwenye background. Unaweza sometimes ukakuta picha imefifia kwenye background alafu mtu anaonekana vizuri. Yaani kule nyuma vitu vilivyopo nyuma yake havionekani vizuri, lakini yeye ndo anaonekana vizuri. Kwa mfano unaweza kaona picha hii hapa ambayo nimeshaifanyia kazi, na pia unaweza kaiona hii hapa ambayo tayari nimeshaifanyia kazi. Vitu vya nyuma yake havionekani vizuri, lakini yeye anaonekana vizuri. Nao picha ninayoenda kudili nayo sasa hivi ni hii hapa unayoiona kwenye screen, na nitaenda kublur background. Kama unavyoiona bado inaonekana vizuri, na tunatakiwa tuweke blur ili ififie. Kuna baadhi ya kamera ambazo zinaweza zikapiga picha ya namna hiyo, yani zoom mtu vizuri, chukua mwenyewe alafu nyuma kule pakawa pamefifia. Zipo kamera za hivyo. Lakini kwa picha ambazo zinapigwa kawaida pia unaweza ukazitengeneza. So fuatilia mambo naenda kuyafanya sasa hivi na ili tuweze kwenda pamoja, okay? Kitu ninachoenda kukifanya sasa hivi ni kumselect huyu mtu hapa. Sehemu zote alipo. So nitatumia quick selection tool. So quick selection tool ni hii, na nitaenda kumselect huyu mtu sehemu zote. Naweza kaizoom vizuri ili uione, usije ukakosea. Hakikisha unafanya selection bila kuruka kitu chochote, kwa sababu ukikosea picha itakuwa sio nzuri.
Baada ya kumaliza nitai zoom out kidogo ili niangalie maeneo ambayo sijayafanyia selection. Naona maeneo yote yapo vizuri, na sasa nitaenda ku select refine edge. Tutamuona mtu kawa selected vizuri, na hapa tutaongeza radius kidogo, alafu tutaongeza smooth kidogo, na tutapunguza shift edge kidogo. Baada ya hapo utaona hapa chini kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuvifanye hapa chini. So sehemu hii utaibonyezea tiki. Kuna kibox hapo nakiona, tutakiwekea tiki. Then baada ya kukiwekea tiki utaona iko 50%, utaiacha hivyo hivyo, na kama imezidi ipunguze mpaka iende 50% au 50%, and then utabonyeza okay. Baada ya kubonyeza okay, utaona kuna layer chini hapa imejitengeneza, na okay, uki hide alafu ukaiachia, utaona background inarudi. So tunaenda kudili na hii background ya chini. So tunaenda ku hide hii ya juu. Hii layer ya juu imeandikwa background copy. So tutai hide, alafu tutaenda chini, tutai select hii background layer ambayo imeandikwa background, ambayo ina kama kakufuli imefungwa. So hapa kitu kinachofuata unatakiwa ubonyeze control J. Yani unabonyeza control kabla hujaiachia, unabonyeza herufi J. So utabonyeza control then J. Utaona tumepata layer nyingine imeandikwa background copy 2. So hii ndo tutaenda kucheza nayo sasa hivi. Kitu ninachoenda kukifanya sasa hivi, nitaenda kwenye hii tool ambayo inaitwa polygonal lasso tool. Kwenye Photoshop CC ambayo ninaitumia sasa hivi, kama hujaiona hii polygonal lasso tool, bonyeza kibonyezeo cha kulia cha mouse. Utaviona vitu vingi. Kuna lasso tool, polygonal lasso tool and magnetic lasso tool. So tunachoenda kukichukua ni polygonal lasso tool. Hii itatusaidia kumkata mtu sehemu zote ambazo amesimama. So ta select, alafu nitaanza kupitisha sehemu zote ambazo mtu amesimama. Pitisha maeneo yote ambayo kasimama karibu. Tayari tumeshafika mwisho, na unamwona tayari kashakuwa selected huyu mtu.
kwa polygonal lasso tool. Then tutaenda kubonyeza edit. Baada ya kufanya edit, tutabonyeza fill. Then utaiona imeandikwa contents. So kama ni contents, utakuta imeandikwa white hapa, lakini hatutakiwi kubonyeza hii white. Tutaenda kubonyeza content aware. So nitaibonyeza and then nitaenda kubonyeza okay. Tuona mtu kapotea hapa, then tutabonyeza control D ili kuondoa hivi vitu vinaonekana pembeni ambayo ni selection hii. So nitabonyeza control D. Selection itakuwa imeondoka. Ukiangalia vizuri picha utaona picha ya kwanza imeondoka, lakini hapa tulipo hide kwenye hii layer, nikionyesha hili jicho utamwona mtu karudi. So hiyo haina shida. Kwa tutaendelea kudili na hii layer ya chini ambayo ni background copy 2. Na sasa tutaenda kubonyeza filter, blur, sehemu imeandikwa blur, alafu tutaenda kwenye lens blur. Ukishaibonyeza lens blur, utaona nilishawahi kufanya kazi nyingi, so tayari nilishaiseti. Unaweza ukaiset kwa asilimia, na hapa unaona radius nimeiweka 100% na threshold nimeiweka 255. So unaweza ukapunguza. Ukipunguza utaona na yenyewe inazidi kuonekana. Unaona? Inazidi kuonekana. Lakini ukiongeza mpaka mwisho inapotea kabisa. So inategemeana na wewe unataka vitu vya nyuma vionekanaje, vipotee kabisa au vionekane kidogo. So kwa sasa nataka vipotee kabisa. Na hivyo vinaonekana kama unavyoiona hapo kwenye screen. Yaani kama ukungu fulani hivi. Kwa hiyo blade curvature nitaiweka 0, rotation 0, specular highlights, hapa kwenye brightness nitaweka 0, threshold ndio hiyo nimeshaweka 255. Kwenye upande wa noise amount nimeweka 0. Alafu hapa kuna uniform na Gaussian. So hapa nitaiacha kama ilivyo uniform. Alafu baada ya kuridhika na hichi kitu nitabonyeza nini? Okay hapo juu. So utaona imekuwa hivi. Umeona? Utaiona imekuwa hivi. So na sasa tutaenda kubonyeza au unhide au kubonyeza lile jicho lirudi ili jicho la hapa juu. So nikibonyeza hivi utamuona mtu anaonekana mwenyewe tu kama alivyo. Yaani peke yake. Nyuma pameshakuwa nimeshapawekea blur. So hivyo ndo unavyoweza kufanya. So unaweza ukaiweka kwa asilimia ipotee kabisa au ionekane kidogo kama hizi hapa. Umeziona hizi? Kama hizi. You know? Kwa hiyo hivyo ni njia rahisi sana na unaweza ukaifuatilia, ukaifanya popote. Na reason ya kufanya hivi, unaweza ukawa hutaki vitu vya nyuma vionekane. Labda umepigia sehemu mbaya au sehemu ambayo hutaki mtu ajue ulikuwa wapi. Kwa hiyo ukaamua tu hide ile background. Inakuwa inaonekana imefifia kama inavyoonekana hapa baada ya hide. So usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe, bonyeza maandishi mekundu hapo chini, utakuwa jiwekea nafasi ya kupata taarifa pindi nitakapokuwa nimeweka video mpya kukufundisha namna mbalimbali za kuedit picha kwenye Photoshop. Hii leo nimetumia Photoshop CC,
lakini unaweza kutumia Photoshop CS6, pia unaweza kutumia Photoshop CS5 na vision nyingine za Photoshop zinaweza zikafanya kitu hiki. So asante kwa kutizama video hii.